Alright, mashallah. Kando na DJ Afro kukupeleka moja kwa moja mpaka kule upande kaskazini, kusini, kushoto mwa Uchina. Nami kama Rockey ningependa kukupeleka moja kwa moja kusini, magharibi, kushoto, kulia, kaskazini mwa kampuni ambazo zinakutengenezea bidhaa mbalimbali. Mashallah. Allah. Kama hujajisetifiri, ningependa sana uweze kutafuta kiti uweze kujiseti. Allah. Kama umeketi, ningependa sana uweze kukaa kama umesimama, na kama umesimama, ningependa sana uweze kuketi kama umekaa. Mashallah. Ningependa kukupeleka moja kwa moja bila kulipa nauli yoyote katika kampuni zako ambazo zinakutengenezea bidhaa mbalimbali. Kampuni kama ya maji, kampuni inayokutengenezea biskuti mbalimbali na Weetabix na bidhaa zinginezo. Pia ningependa kukuchukua moja kwa moja mpaka kampuni ya Pembe, kampuni ambayo inatengeneza unga fine, yaani unga ambao ukipika ugali, ukisonga ugali wenyewe, unakula mpaka unameza sahani na sufuria ya wenyewe mpaka mpishi mwenyewe. Pia ukipika chapo, yaani jabati, yaani chapati, unaweza kukula mpaka uweze kumeza vidole zako. Allah, mashallah. Pia ningependa kukuzungusha nikupeleke katika kampuni ya Addicts na Kenpoly, kampuni ambazo zinakutengenezea viti, jag, vitu zinginezo mingi. Pia ningependa kukupeleka katika kampuni ambazo zinaunda bidhaa mbalimbali. Lakini kwa bidhaa mbalimbali ningependa uweze kujiseti na ujiseti fiti, ukae kitako nikueleze mengi zaidi. Allah, mashallah. Niite Rockey aka Rockstar mwenyewe. Bir daha, bir daha, bir daha.